Mimi nilikutafuta sana, nilikuwa sijui, leo hii ninanufaika na malupulupu. Wengine wakitaja benki zao, mimi ninakutaja Tuwaka. Wengine wakitumia pesa zao, mimi ninazitunza Tuwaka. Wengine wakihangaika maisha, ninaenda kukopa Tuwaka. Wengine wakimiliki kampuni zao, mimi ninamiliki Tuwaka. Tuwaka Saccos Limited. Umoja huu wa kudumu uliojengwa na Saccos. Hilo la tatu hilo familia yenyewe. Bwana tegemea kwamba kama familia muda wote tutakuwa na furaha. Ndugu zangu, awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia kusafiri tulikotoka na kutufikisha hapa salama. Karibu sana. Niombe tumpigie makofi Mwenyezi Mungu mengi mno, kwa sababu yeye anatupenda bila maslahi yetu. Ndugu zangu, ni siku ya historia katika umri wa chama chetu, ambapo sasa kwa mwaka 2025 ushirika wetu una umri wa miaka 20. Kwa hiyo pamoja na mafunzo katika kutekeleza msingi wa 5 wa ushirika kwamba ni haki ya wanachama wapate elimu, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kufurahia umri wa chama chetu miaka 20. Chama chetu kimeanzishwa rasmi kwa maana ya usajili tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2006. Sasa ni miaka 20. Ni jambo la kujivunia. Vipo vingi vilianza, lakini umri wa miaka 20 imekuwa historia kwao. Lakini sisi tumo. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko hapa pia kwa ajili ya hilo, kwamba tusaidie kwa pamoja tupate pipi ya Tuwaka Day, ili kila mtu awe sehemu ya umri wa miaka mingapi? Miaka 20. Kwa hiyo tutapata elimu, lakini pia tutafurahia umri huo. Ndugu zangu, sasa hivi tunao wanachama halisi na halali 1183. Tumewagawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza lilikuwa jana wilaya ya Kyerwa, ambayo wilaya ya Kyerwa ina wastani wanachama 450. Kwa hiyo ukichukua hiyo idadi iliyoitaja ukatoa hiyo idadi, utajua Karagwe ni wangapi. Na Karagwe sasa tukawagawa mara mbili. Tukaweka kundi moja hapa na kundi jingine Shangara. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, tunaposherehekea yake 20, lakini tukapata semina na Shangara, wanachama wetu wapo wanapata kitu cha namna hiyo. Sherehekea hiyo Tuwaka Day. Lakini pia nafahamu kwamba hapa tunayo makundi mawili, kwa maana ya wanachama wale wa zamani, lakini wanachama wapya. Walichukua nafasi hii kuwakaribisha sana wanachama wetu wapya ambao ni kwa mara ya kwanza wanahudhuria mkutano wa Tuwaka. Sasa wao bahati yao walioipata ni kwamba wengi huwa tunahudhuria mikutano ya kanda kwenye kanda, lakini wao wamekuwa wanachama wapya wakaanza na mkutano kama huu. Bwana wakaribisha sana. Na kwa kuwa nimeambiwa sasa nifungue, na kwa sababu nimeanza kwa kumshukuru
kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nimkaribishe mwalimu wangu mstaafu ambaye ameendelea kuwa mwanachama, lakini baada ya kustaafu akaamua kumtumikia Mwenyezi Mungu. Katekista, niombe asimame atupe sala ya ufunguzi. Karibu. Basi tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu pamoja na shughuli zetu za ndoa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tunakualika sasa uwepo wako mahali hapa ili semina yetu iweze kutunufaisha, maarifa tutakayoyapata yaweze kutujenga na kutuinua kiuchumi, na kwa kuinuka huko basi tuweze kulitukuza jina na utukufu wako milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante. Na baada ya sala hiyo sasa nitamke kwamba semina na mkutano huu umefungua rasmi. Utambulisho wa mgeni tuliokuwa nao siku ya leo. Karibu meneja kwa ajili ya utambulisho. Ushirika jamani, sababu ya ushirika, tukisema ushirika kwa pamoja tujenge uchumi. Ushirika kwa pamoja tujenge uchumi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Meza Kuu, Mheshimiwa wapendwa sana wanachama wetu, nipende kuwakaribisha katika semina pamoja na kusherehekea Tuwaka Day au miaka 20 ya Tuwaka. Nasema karibuni sana. Kwa nafasi ya utambulisho, kuna wageni ambao tumewaalika, lakini wengine tutaendelea kuwatambulisha kadri watakavyofika. Na sasa nipende kuwatambulisha staff au watumishi wetu. Tawatambulisha kwa makundi. Nipende kuitambulisha kwanza, kuna staff wengine kama alivyosema mwenyekiti wako katika kundi jingine kule Bushangaro. Kwa hiyo tusipoonana nao hapa tujue wapo kwenye majukumu mengine. Idara ya utawala kwa kunyosha mikono. Asante. Idara ya mikopo. Asante. Idara ya uhasibu. Asante. Idara na wale wahudumu wetu wa ofisi. Asante. Ninayeongea ni Emmanuel Nicolas Bujuli, meneja Tuwaka SACCOS. Na sasa nipende kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ajili ya kuitambulisha meza kuu. Karibu mwenyekiti. Asante. Awali ya yote nitambulishe viongozi wa Tuwaka ngazi ya wilaya. Bodi ya uongozi Tuwaka SACCOS Limited, tuwafungie mkono wanachama wetu. Hao wapo na wengine wameenda Bushangaro kwenye kundi la Bushangaro. Tunayo kamati ya usimamizi. Niombe kamati ya usimamizi chini ya mwenyekiti Barret Kapitina tusimame na kupungia wanachama wetu. Asante. Tunayo kamati ya huduma za jamii chini ya mwenyekiti Wimbi wa Mgira. Kamati ya huduma za jamii. Asante. Lakini pia tunaye mwakilishi
mwakilishi wa wanachama nje ya bodi, Mr. Wangoga. Asante. Tunaye mkaguzi wetu wa ndani anayesimamia mambo yetu, CPA Ramadhani Omar. Karibu. Tunao wanachama wetu wapya. Niombe tusimame. Wale ambao ni wapya kama nilivyowataja kwenye ufunguzi. Mahali popote tulipo tusimame. Karibu sana, karibu sana. Lakini pia tunao wanachama wakongwe. Hapo tulipokaa tunyanyue mkono tusalimiane kwa kupungiana mikono. Asante sana. Lakini tuna meza kuu hapa. Sasa meza kuu watakapokuwa wanapewa nafasi watajitambulisha wao wenyewe. Lakini zaidi tunao wastaafu ambao wamestaafu wakawekeza wengine, lakini wengine hawakuwekeza lakini wakaiari kwamba wataendelea kuwa wanachama. Niombe wastaafu wote tulioko hapa ambao ni wanachama hai wa Tuwaka SACCOS Limited tusimame tuwapungie mkono. Na mimi nikiwemo. Asante sana. Baada ya utambulisho wangu, hakuna kundi linakosa wazee, ndugu zangu, haipo. Mtapotea. Baada ya utambulisho wangu sasa nianze mkono wangu wa kulia wa kwanza. Nitampa Meka atajitambulisha na atatupa nasaha zake. Alafu baada ya hapo tutaona kitakachoendelea. Karibu. Asante mwenyekiti. Ushirika SACCOS familia yenye furaha Tuwaka. Kwa majina naitwa Kwilina Me, ni afisa ushirika wilaya ya Karagwe. Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo. Pia naleta kwenu salamu za mrajisi msaidizi mkoa. Ametutaka tuwe watulivu katika kusikiliza mafunzo ambayo tutakuwa tunapatiwa, ikiwemo mafunzo ya ujasiriamali kwa maana ya fedha, semina tena ya mafunzo ya mambo ya ushirika. Tutaangalia akiba, amana, pamoja na uwekezaji, pamoja na hisa. Pia tutajifunza namna ya ukopaji bora. Hivyo niwaalike hapa, tunaomba sana usikivu wenu kwa ajili ya kusikiliza mafunzo yatakayotolewa na afisa ushirika wetu ambaye ametokea Mleba. Hivyo niwaombe kweli, Tuwaka, uongozi wa Tuwaka pamoja na management imefanya kazi nzuri kwa ajili ya kuandaa haya mafunzo. Ni haki yenu. Kwa msingi wa ushirika namba 5 wanasema kwamba elimu na taarifa. Hivyo sheria inatutaka kila SACCOS itoe elimu kwa wanachama wake, management pamoja na wajumbe wa bodi. Hivyo niwaombe tuwe na utulivu, tusikilize. Tunajua kwamba kuna wanachama wapya hawajui sheria pamoja na masharti ya chama, lakini kwa mafunzo haya nadhani watajifunza mengi. Na wengine pia wapo lakini bado hawajajua SACCOS yao inatoa nini.
Yaani mtu atasema kwamba tunatoa mkopo, ninapata faida kwa mkopo, lakini kuna faida zaidi ya mkopo. Kwa hivyo niwaombe sana muhudhurie kwa wingi, kwa maana akili yenu iwepo hapa, na pia msisite kutoa maswali pale ambapo mnataka kuelewesha zaidi. Karibuni sana katika mafunzo haya. Ushirika SACCOS Wakati nakaribia sasa kumkaribisha mwezeshaji ili ajitambulishe na aanze mada, niombe nitoe utaratibu ufuatao. Kama nilivyosema kwamba tuko hapa kwa ajili ya furaha, sio furaha ya maneno bali ni furaha ya vitendo. Sasa tumeweka utaratibu wa namna ambapo kanda husika zitahudumiwa. Kwa hiyo niombe niwapitishe wale watakao wahudumia, kwa maana kwamba yule mhudumu wenu wa kanda husika itaomba asimame mumuone. Itaanza na kanda ya Nyakasimbi, wao watahudumiwa na Leonia Bernard. Leonia, tafadhali ulipo. Kanda ya Kituntu mtahudumiwa na Margaret Paul. Margaret Paul, tafadhali. Kanda ya Kanoni mtahudumiwa na Raymond Gabibwa. Kanda ya Chanika mtahudumiwa na Violet Kapitina. Kanda ya Nyeshozi mtahudumiwa na Winnie Wamgira. Kanda ya Rugu mtahudumiwa na Renatus Gosbet. Asante. Kanda ya Ndama mtahudumiwa na Emmanuel Juli. Kanda ya Kayanga mtahudumiwa na Given Ngeyakwa. Kanda ya Ihanda mtahudumiwa na Arsidia Kamara. Arsidia yuko mapokezi pale. Kanda ya Ihembe mtahudumiwa na Leons Letumira. Kanda ya Ihanga mtahudumiwa na Anet Runyoro. Kanda ya Iguba mtahudumiwa na Edius Wangoga. Kanda ya Bugene mtahudumiwa na Neema Abel. Kanda ya Bomani mtahudumiwa na Jessica Freshan, yuko mapokezi. Na kanda ya Nyakahanga mtahudumiwa na Dennis Migani. Huo ndio utakuwa utaratibu wa namna huduma zitakapokwenda tutakapofika katika kipengele. Baada ya kutamka hayo, sasa ni karibisha MC sasa ili tupeleke kwenye ratiba. Asante. Watu wetu wanajiandaa kutupeleka kwenye mada kama ambavyo nimesema mwanzo. Hakikisha unapata yafuatayo. Moja, kwa nini Isa kwenye chama? Kwa sababu wakati mwingine mtu anauliza Isa, akiba, amana, mkopo, nini mbona sielewi. Sasa leo tujitahidi sasa kutoka hapa tunajua kwamba Isa ni nini, akiba ni nini, amana ni nini. Kwa nini akiba, kwa nini mkopo? Sawa? Je, tunapokopa tunaenda kuweka wapi? Au tunafanya nini? Kwa nini mikopo mibaya? Kwa nini tuanze kukimbizana, pigia simu, fanye wajibu wako ni nini pale unapokuwa umepata huduma ya mkopo? Nawapeleke sasa moja kwa moja nimlete kwenu mwezeshaji wetu wa siku ya leo ili aweze kutupeleka moja kwa moja kwenye mada yetu. Karibu. Habari za asubuhi. Ushirika SACCOS SACCOS
familia yenye furaha. Asante, tuko vizuri. Sasa kabla sijaendelea na mengine, na mimi nijitambulishe. Kwa majina naitwa Boniface Moshi, afisa ushirika kutoka wilaya ya Muleba. Tutajikita kwenye ushirika, lakini kwa sasa kama unasikia kwenye vyombo vyetu vya habari, ushirika umekuwa ni tofauti kidogo na ule wa huko tulikotoka, si ndio? Tumekuwa na kauli inayosema ushirika sasa ni biashara. Kwa hiyo kama ushirika ni biashara, lazima ndani yake pia tuweke komponenti za masuala ya kibiashara. Na tunapopata muda kama huu, tunaamini ni muda mzuri wa kuweza kutoa elimu, na nipongeze pia bodi yetu kwa kuweza kuwa na utaratibu wa kutoa elimu kwa wanachama wake. Ni vyama vichache ambavyo vinaweza kuwa na ratiba ya kukusanya wanachama na kuweza kuwapatia elimu kama ambavyo inafanyika hivi. Kwa hiyo mwapigie bodi na management makofi kwa kazi nzuri wanaofanya. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nijielekeze kwenye yale ambayo kimsingi yametuweka hapa. Ni changamoto kubwa sana unapokutana na kundi kubwa namna hii la watu wenye uzoefu tofauti, si ndio? Alafu wewe, kubwa zaidi ni walimu. Unajua walimu ni watu wanaosoma sana. Kwa hiyo lazima unapoongea pia uwe kwenye akili zao, ujue kile unachowaambia sio tu kwamba watasikiliza, lakini pia wanaweza kuwa na majibu. Pengine hayo uliowaambia yakawa ni tofauti na yale ambayo ni matarajio yao na kile ambacho wanachofahamu. Ushirika sasa niliambiwa ni maeneo matatu ya msingi ambayo tunahitaji kupitishana na kupeana uzoefu. Masuala ya kiushirika nikaambiwa kwenye eneo la akiba, hisa na amana, lakini kwenye eneo la mikopo, na hapo itakuwa ndio tunamalizia kule mwishoni na tutakazia zaidi kwenye hilo eneo. Lakini eneo lingine ni swala la jasiriamali, kwa sababu SACCOS ni taasisi ambayo kimsingi tunasema ile core activity, yani ile ni kwa msingi kubwa sana kwenye ushirika wa akiba na mikopo. Kwanza ni ile tafasiri yenyewe ya neno SACCOS, Saving and Credit Cooperative Society. Saving ikiwa na maana ya akiba, credit ikiwa na maana ya mikopo. Kwa hiyo tukienda kwenye ushirika wa akiba na mikopo, tunaita ushirika wa kifedha. Hapa mambo mawili huwezi kuacha kuyazungumza: akiba na mikopo. Hayo mengine yanayokuja nyuma yake, hayo ni ya ziada. Na mwanachama yeyote, ama awe watu waka au awe kwenye chama kingine chochote, akili yake akienda kwenye akili ya mwanachama yeyote, narudia kwa sababu maiki kidogo ilikuwa inaleta shida.
anapofika kwenye chama cha ushirika wa akiba na mikopo, ukamwona ama wewe ni mtendaji ama wewe ni mwenyekiti, yaani unaona mwanachama yule anakuja, mambo mawili lazima yagonge kwenye kichwa: ama analeta marejesho ama anakuja kopa. Kama atakuwa anakuja kwa salamu, hao katika 10 unaweza usipate hata moja, labda katika 100 wanaweza wakapatikana wachache. Mimi ni mwanachama wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo TCDC SACCOS yetu iko Dodoma, ambapo nilianzia kazi SACCOS yetu ya maendeleo shirika. Nimekuwa pale makamu mwenyekiti kwa miaka 6 ya utumishi ambao pia nilitumika Dodoma. Kwa hiyo wakati wote nilipokuwa kwenye chama sikuwahi kuona mwanachama anayekuja kusalimia, sikuwahi kuona. Lakini nikiona mwanachama anakuja ama ameleta akiba, lakini akiba yake inakuwa na maelezo: bwana makamu mwenyekiti, nimeleta milioni 1 hii, nimeshaweka kwenye account, receipt hii hapa. Sasa sera zenu zinasema ni mara 3. Ndani ya wiki hapa nitakaporudi, ninataka hilo lizungumza kwenye masharti na kwenye sera liweze kufanyaje kutekelezwa. Na kabisa receipt anaondoka. Akitokea mwingine akaja siku tofauti na ile, atasema bwana, mimi nilikuwa na mkopo, nimesha uservice ndani ya kipindi cha miaka 2. Mkopo wangu ulikuwa miaka 3, nimeshalipa hela nyingi, lakini kuna mradi wangu unaendelea, unahitaji fedha, kwa hiyo nataka ni top up. Unajua Kiswahili, Kiingereza cha kutopa hapo ni kupandisha mkopo, si ndio? Kupandisha kutopa. Kwa hiyo hizo ni lugha za wanachama tunazitarajia tunapokuwa viongozi na tunapokuwa watendaji kwenye vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Sasa ninazungumza hayo tukiwa tunaelekea kwenye konsepti ya akiba, alafu nitarudi kwenye hisa, alafu nitarudi kwenye amana pia. Sasa chama cha ushirika wa akiba na mikopo, nafikiri wengi wetu hapa tunafahamu, na inaweza ikawa ni kauli mbiu ya chama kwamba wanachama, wekeni akiba kwenye SACCOS yenu. Sasa tunapokutana kama hivi, pamoja na kwamba kila mmoja anaelewa umuhimu wa kuweka akiba, bado huwa tunapenda kutoa msisitizo na kusisitiza tena na tena na tena juu ya umuhimu wa kufanya nini? Kuweka akiba. Akiba ndiyo inayojenga misuli ya chama kuweza kutoa huduma ya mikopo kwa wanachama wake. Tunasema haki inaenda na wajibu wetu sisi ni kufanya nini? Kuweka akiba. Napenda kuwakumbusha mara nyingi sana mnapokuwa kwenye semina kama hizi, SACCOS yenu inatoa mikopo mara ngapi kwenye akiba ambayo mnayo? Atusaidie mtu. Mara? Ni mara 3 ya akiba. Sasa huwa napenda pia kuuliza swali jingine. Kama kila mtu anayeweka akiba yake akasema anataka apate mara 3, tutapata hela?
tutapata hela. Lakini ikitokea umeomba mara 3 ukakosa, huwa unaielewa management na mwenyekiti na bodi yake. Hakuna anayeelewa, sio? Kwa nini hujapata unacho? Sasa ndio maana nasema kwenye semina kama hizi tunasisitiza sana umuhimu wa wanachama kujiwekea akiba. Sasa tuwapongeze sana wale wanachama ambao huwa wanaweka akiba lakini hawakopi. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi tena. Naulizwa wapo? Hilo jibu sina, ila aliweka akiba yake anajua, je, ipo katika mara 3 ya alichokichukua ama iko salama, kwa maana ya kwamba hajaikopea. Kwa hiyo wale wanachama ambao wanaweka hawakopi, ni kuendelea kuwashukuru na kuwatunza vizuri sana. Na ndio maana tunasisitiza kwenye sera zetu zile za uwekaji akiba, amana na hisa, lazima huyu mtu ambaye huwa ana utaratibu wa kujiwekea akiba na kopi awe rewarded kwenye ile akiba, awe rewarded. Yaani akiba iwe na interest on saving katika kipindi ambacho ameiacha. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu amejinyima, akaamua tunasema kuahirisha, postpone, kuahirisha yale matumizi yake ya wakati huu, akaamua kufanyaje? Kuacha ile hela asiitumie, labda kwa manufaa yake ya nini, ya baadaye. Lakini hiyo hela kwa sasa inaendelea kuzalisha shirika. Sasa huwa kuna concept inazungumzwa kwamba sasa wanavyoweka akiba zao hapa wasikope, sisi tukikaa na hizi hela tunazifanyia nini? Tunazipeleka wapi? Na mwisho wa siku hawa wanachama kwenye mkutano mkuu watataka waje wapate posho, wale chakula, wanywe maji, tulipe kumbi. Sasa wakiweka wasipokopa tunafanyaje? Namba 1, nyie mnaochukua mara 3 tayari kwanza zile 2 mnachukua za wengine. Lakini tunasema kule kwenye ile sera ya uwekezaji ya chama, wao bodi na management wanafahamu, ikiwa kuna pesa ambayo ni idle cash, pesa ambayo ipo na hakuna ambaye anaihitaji, yani inaendelea haizalishi, huwa tuna washauri vyama wakaiwekeze ili waweze kupata nini? Faida. Nawapa mfano. Pale Kagera sidi hii, sebe Bukoba sasa. Maana niko na tafsiri ya wilaya, sawa? Bukoba tuna SACCOS inaitwa Kakasa. Unawahi kusikia? Kagera Kahawa SACCOS. Kagera Kahawa SACCOS ni SACCOS inayomilikiwa na vyama vya ushirika vya mazao. Wakati SACCOS inaanza ilianza na mtaji usiopungua bilioni, kila chama kilijiwekea akiba isiyopungua milioni 6 kama na $800,000 kila chama ambacho kinalima kahawa. Lakini mbali na hapo wakajiwekea pia hisa za shilingi milioni 1. Lakini lengo la kuwa na ile Kakasa ilikuwa ni kutatua changamoto zinazotokana na wakulima mwanzoni mwa msimu.
Wakulima wa kahawa mikono juu. Hongereni sana. Tunaweza tukanisha. Kwa hiyo wakulima wa kahawa nikisema mwanzoni mwa msimu unapoanza wanaelewa maana yake ni. Na mwanzoni mwa msimu ndiko ambako kuna kitu huku maarufu mnakiita kama utura. Si ndio? Utura. Kwa Mtwara wanaita kangomba. Huku nyewe mnaita utura. Hawa ikiwa kwenye maua, sijui inauzwa, sijui ikiwa mbichi. Yaani mtu anaweza kawa maua yametoka lakini shamba sio lake kwa wakati. Ni la kufanya biashara fulani. Yaani yeye ikishavunwa na shamba ndio linarudi. Yaani katika kipindi ambacho maua yapo yeye anaweza kasiwa anaingia shamba. Yaani kwanza anaona kama sio mali yake. Sababu ameshakula advance. Sasa hilo tatizo lililopelekea kutokuonekana kwa kahawa kwenye minada yetu na ikawepo hiyo concept ya kuanzisha kazi. Sasa ninachotaka kuzungumza si kwa namna gani kakase anapofanya kazi. Nazungumzia wakati ambapo anaanzisha ile SACCOS, ilianzishwa kipindi ambacho si cha mahitaji ya watu kuchukua nini? Pesa. Lakini bilioni 1 ipo kwenye account. Unaifanyia nini? Na unajua akaunti ikikaa, yeye ni mashahidi kwenye akaunti hizi za savings, ndio? Ukishaitoa mshahara wako pale, ukianza kutumia si wakati unaendelea. Na usipotumia wanakwambia kuna maintenance, sijui maintenance ikoje, lakini watu wa fedha wanakwambia kuna maintenance cost. Kuna bank charges, yani hawawezi tu wakawa wana account yako wanakujua. Yaani jina lako liko kwenye mifumo yao kule, alafu walipi chochote. Wao ukifika mwisho wa mwezi wanasema kwa jina lako kuwa na sisi kwenye hizi sisi tunakaa kitu. Kuna service charge pale. Zinakatwa ama unataka au utaki. Na hata kama huna hela kwenye account wanaweka negative. Siku ukiweka inakula. Mlishaona hiyo? Sasa ile hela ilivyokuwa inakaa kule ilikuwa inapungua kila mwezi kwa sababu kuna gharama za nini? Sasa service charge. Wakati tukafikiri tukawaambia hivi, kwa nini msiende mkauliza huko kwenye mabenki? Kwa sababu mabenki yanahitaji pesa, si ndio? Mwende mwambie sisi tuna hela, tunawaachia hizi hela zetu miezi 6, bilioni 1, mnatupa shilingi ngapi baada ya hiyo miezi? Mimi nawaambia wale watu waliweka milioni kama 600, wakasema hizi 400 zibaki tu. Waliweka kama milioni 100, walipata kiasi kisichopungua shilingi milioni 38 kwa miezi 6 ya kuweka ile milioni 100. Na ilitosha kuja kuhudumia mkutano ambao huo mkutano hakuna mtu aliyekuwa amekopa ili aweze kuleta riba. Lakini wasingewekeza ile hela, maana yake wangepunguza kwenye ile bilioni 1 kwa ajili ya mkutano. Sasa hiyo ni elimu ya fedha. Sawa? Hiyo ni nini? Ni elimu ya fedha. Kuna maeneo mengi ambayo tutakuja kuyaona mbele. Sehemu ambazo unaweza kuweka pesa yako ukaikawa salama. Sasa tunapozungumzia concept ya akiba, ni concept muhimu sana kwenye ushirika wa akiba na mikopo. Na hakuna wanachama hata mmoja hapa ambaye hana akiba. Wote tuna akiba. Na nichukue sasa mfano kwenye SACCOS ambayo mimi natoka, tulikubaliana kitu kimoja. Tulisema haiwezekani kila mtu akawa anaweka akiba kwa utaratibu anaotaka. Kwanza tuliweka limit. Ndani ya miaka hii miwili lazima kila mwanachama awe na milioni hizi. Milioni hiyo ni lazima kila mwanachama awe. Kwa sababu gani? Tulivyokuwa tunaanza tulikuwa tunatoa mikopo kwa kiwango fulani ambacho sio kila mtu alikuwa anafanyaje? Analizika. Ni kwa nini?
Ni kwa nini mabenki yakifilisika huwa wanatoa ile milioni 1.2 kwa watu wote bila kujali umeweka ngapi? Mnajua hiyo? Maana hamjui kuna benki inaitwa Kagera Farmer Cooperative ilifilisika. Amgoe kueleza watu waliowekeza kule ile benki ya maana wale wanaofilisi walikuja wakalipa milioni 1.2. Aliweka milioni 10, milioni 1.2. Aliweka milioni 100, milioni 1.2. Kwa nini? Aliyeweka 300,000 analipa zote. Afu nalalamika sasa wewe uliweka 100. Kwa nini mimi ndiye weka 100? Na aliyeweka 300,000 kalipo zake. Mimi nimelipa 100,000, milioni 1.2 sawa sawa na aliyeweka 300,000. Kwa nini? Nilifuatilia nikaambiwa mtu anaye invest 300,000, anayewekeza 300,000 ana financial education ambayo ni ya chini sana. Yaani uwezo wake wa kufikiri, wa kujipatia kipato ni mdogo. Ameweka 300,000. Pengine alisema hizi ni za mtoto wa shule ataenda mwezi wa 3. Hebu niziweke hapa zisubiri. Lakini aliyeweka 100 anaanza kutosha na ziada, ameweka 100. Alitakiwa awe na akili ya kutosha kujua 100 yangu hii iko salama. Ndio maana zile taarifa ziko published kila baada ya miezi 3. Ni mandatory, ni restricted, lazima wa publish. Lazima publish, lazima wanakuwa penalized. Anapewa penalty, fine. Kwa sababu unaficha public ukweli unaoendelea kwenye nini? Kwenye kampuni. Kwa hiyo unaweza ukawafanya watu wakawekeza, lakini mwisho wa siku ukadumbukiwa shimoni. Sasa wewe una milioni 100, lakini huna elimu ya fedha, itakula kwako. Itakula. Kwa hiyo wale wenzangu walikuwa wameweka 200,000 kwa kweli walipewa zote. Na nimesema milioni, yaani kiwango cha mwisho milioni 1.2 na wewe wa milioni 100 za kwako utapata lini? Mpaka process ya liquidation ifanyike. Filisi. Tujue kwenye hizo 100 zako, pamoja na zako ni kopesha mtu hajarudisha. Sasa hata unaibwa iwe si nyumba yake uzwe ile ilipo. Si leo pengine umekufa haupo. Si ndio? Samahani kwa kusema kufa, lakini wote tutakufa. Watu wapende kusikia hivyo, lakini kifo kipo. Kifo kwa hiyo tunajiandaa katika mambo kusikia kuhusu. Ila tunasema ukiwekeza pesa nyingi sehemu, make sure una information ya kutosha. Na wazungu wanasema information is power. Ukiwa na taarifa una nguvu. Hasa hiyo taarifa kama ni shirika. Sasa kwenye uwekezaji wa hisa kwenye SACCOS yetu nimesikia 300,000. Ila naamini wengi wetu bado hatujafanyaje? Hatujakamilisha 300,000. Sasa kama hatujakamilisha 300,000, kila mmoja kwa nafasi yake akamilishe laki ngapi? Jamani, ukijinyima unaweza ukafanyaje? Ukakamilisha. Ila ukichukulia tu kimzaha 300,000 haitafanyaje? Haitafika. Shirika sasa mmezipandisha, zimefika 300,000. Naamini kwenye mkutano unaokuja mnaenda kupandisha akiba. Kwa hiyo kweli utamaduni. Hisa zimetoka kupanda akiba. Zikitoka akiba mwakani mnakuta kila mtu kashafikisha 300,000, unaongeza 50. Mwaka ule mnakuta akiba mtu kashafikisha, mnaongeza 50. Huku hivyo. Umeona? Kesho na kesho kutwa tutakuwa ni giant kubwa sana. Wanasema ile miaka ya 90 Kenya walikuwa wanakuja kujifunza ushirika Tanzania. Walikuwa wanakuja kujifunza ushirika
ila sasa hivi sisi tunaenda kujifunza ushirika Kenya. Ni nini kilitokea hapo katikati? Sitaki sana kuwapa historia ndefu, lakini wanasema matatizo yaliyo kwenye ushirika toka miaka ya 90 mpaka sasa yanafanana. Nenda katika kitabu cha Sir George Kahama kinaitwa, ile ni Commission for Strengthening Cooperative Development, kamati ambayo iliunda hapa mwaka 2000 kwa ajili ya kujipatia majibu ya changamoto zilizoko kwenye ushirika na namna ya kutatua. Sir George Kahama mnamfahamu, amekuwa meneja wa kwanza chama kikuu cha mkoa wa Kagera kabla mjagawanyika Kerwa, mkawa na KDCU na kule Bukoba wakawa na KCU. Mlikuwa mna mtu anaitwa Sir George Kahama. Amekuwa meneja wa kwanza kwenye ile union. Na ile union historia inaonyesha ilimsomesha Sir George Kahama. Mnamfahamu? Wakati anamfahamu Sir George Kahama, huyu anajulikana. Asante sana. Sasa kile kitabu yeye alikuwa mwenyekiti wa ile kamati teuliwa. Akaambiwa uende uje na majibu. Shida gani ipo kwenye ushirika na nini cha kufanya? Alienda akaja na majibu. Na kutokea pale tukapata kitu kinachoitwa Tanzania Cooperative Development Commission. Ilizaliwa tume ya maendeleo ya ushirika mwaka 2013 kwa ajili ya kushughulikia hizo changamoto ambazo zipo. Ndio maana hata hizi elimu unazoziona kwa sababu ile tume ilipewa power ikaanza kufanya haya mambo. Vitu zamani vilikuwa vikifanyika kabisa. Kwa kweli ushirika, hisa ni kipaumbele. Tuongeze hisa kwenye chama. Nimesema sitakufundisha hisa ni nini, nitakuwa nakukosea sana. Sawa jamani? Sana kumwambia mtoto mdogo anywe uji na unajua kabisa anatakiwa anywe, si ndio? Asipokunywa kuna mkapa, lazima anywe. Si ndio kina mama? La sivyo atakuwa hana afya. Na mama anajua, anakaba watoto. Funga pua, anaweka mjiji hapo ndio yatameza tu. Ama asipumue au ameze. Lazima atameza ili afanye. Na mama anajua. Kila anajua kukopa hiyo changamoto hamna. Watoto wako sana Dar es Salaam. Chakula kipo hata huku sijui. Ushirika tunaujenga kwa kuongeza hisa. Sawa? Kuleta mwanachama 50,000 kwa mwanamke na 40,000 kwa mwanaume. Kama majibu yapo unaweza kutoa, ila na karatasi mkononi na hilo swali. Karibu. Okay, asante. Ni kwa ufupi iko hivi. Kama ambavyo tunaona kwenye ushirika akina mama bado hawajachangamkia hii fursa. Kwa hiyo katika kuhamasisha sasa na wanachama wa kina mama washiriki kwenye shughuli za kiushirika, ndo ikaongezwa bonus kwa upande huo. Kwa hiyo point ni hiyo tu kwamba kwa sababu hata tukiangalia hapa tulipo ukiangalia lesho hapa tulipo unaweza ukapata picha tu kwamba ni wangapi tuko wengi na wangapi na wachache. Au mnasemaje wanachama? Sawa. Point kubwa ni hiyo tu kwamba ni kuhamasisha wakina mama wao wengi hapa kwetu na cha ziada. Ushirika, lakini historia inaonyesha wamama uaminifu ni mkubwa sana kwenye marejesho kulinganisha na vyama vya baba. Yaani hiyo ni research ya financial sector deepening FSDT. Ingia kwenye Google search FSDT usome, utakutana na hiyo research walifanya na kwa mwaka 2013-14. Ratio ya repayment of loans to women compared to men. Wanawake wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wanawake wamekuwa ni waaminifu kwenye maeneo mengi. Ndio maana tumeweka kiwango kikubwa cha 50,000 ili wanawake wengi waletwe. Sawa jamani? Kwa sababu je, mnarejesha vizuri. Kuna shida hapo? Ushirika? Sasa tunahama. Amana ni component ndogo. Sawa? Hisa ina reward pia.
hisa ina reward. Nikisema reward ni motisha, sawa eh? Motive, yani kama motisha kwamba wewe ukiweka hisa yako, na kimsingi tumeweka kwenye sheria ile kwamba kisoma kanuni namba 67 ya kanuni za ushirika za mwaka 2015 kuna kitu kinachoitwa distribution of earnings. Distribution of earnings, mgawanyo wa ile earning ni kama profit, sawa? Kama profit earning. Yaani umeshafanya mambo yako huko, umelipa operation cost na mambo mengine, mwisho wa siku unabaki inabaki pale kwenye ile ile statement ya mapato na matumizi. Sasa kisha toa mpaka na kodi ile inayobaki ni earning. Sasa earning imewekewa utaratibu. Kuna 50% huwa zinahama kabisa. Zinahama, 50% huwa zinahama. Zinaenda kuna kitu tunaita statutory reserve. Fungu la lazima. Sawa, kwa ajili ya kukuza mtaji, huwa linachukua 20% ya ile earnings. Tuna kitu tunaita provision for doubtful debts. Huwa linachota 15%. Kuna watu wanalipa, wanakopa huwa hawalipi kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo, kifo na mambo mengine. Kwa hiyo wakati fulani SACCOS inaweza ikalemewa kama haina matengo. Kwa sheria ilielekeza lazima 15% itengwe kwa ajili ya hiyo provision for loan loss. Lakini tuna 15% ile inakwenda sasa kwenye ile tulizungumza share transfer fund. Kwamba wanachama anaposema mimi nimestaafu sasa nipewe chao, hisa zake tulishajengea jengo la ofisi, tunapata wapi? 15% huwa tunazitenga kwenye ule mfuko. Kwa kiondoka tunafuta pale 15% kwenye ile share transfer fund. Kwa hiyo ukichukua 15 share transfer fund, 15 hiyo provision for loan loss, ukichukua statutory reserve ambayo ndio fungu la kuongeza mtaji 20, zinakuwa 50, zinabaki 50. Asa zile 50 zile, hiyo faida zinazobaki zile 50 imeelekezwa the AGM, annual general meeting, ule mkutano mkuu unaweza ukadecide otherwise. Kwa hiyo ile ni discussion. Sasa discussion mojawapo ni kwenye kutoa dividend. Discussion nyingine ni kwenye education funding. Kwenye education funding wameshaelekeza lazima 10% ya ile total ya gross profit, mapato ghafi, ielekezwe kwa ajili ya education fund. Ndio maana leo hii tunapata elimu. Wanafunzi waliweka. Isingekuwa wametenga pale kisheria, wakija kuandaa hesabu, sisi tunaona kama walitumia matumizi ambayo hayakuwa yamefanya jambo. Kwa walishatenga. Ndio maana leo hii tunapatiwa elimu. Kwa hiyo sasa kwenye hizo 50%, 10 za elimu zinabaki 40. 40 sehemu moja hapa ambayo imeelekezwa, chama kinaweza kikatoa dividend. Dividend ni gawio. Na gawio linatokana na hisa. Kwa hiyo ile gawio sasa wengine wanaweza kwa mfano sasa hizi nimeongeza hisa zenu kutoka laki ngapi kwenda laki 3. Mwingine akipewa sasa ile gawio lake anaanza akasema mimi ile gawio langu lielekezwe kwenye nini? Kwenye hisa. Au sasa kwa sababu kuna wengine hawajakamilisha kulipa hizo laki 3, gawio likitoka, bodi inaweza ikafanya kama proposal kwenu kwamba kwa sababu kuna watu hawajafikisha hisa za laki 3, basi ile gawio lao tunalolitoa liende likaadi pale ili tuweze kuwafikishia nao shingapi? Hiyo inatolewa kwa maana ya kwamba hisa yako iende kupanda ile thamani. Na ndio maana tunasema makampuni ambayo yanatoa dividend kila mwaka, share yake huwa inakuwa appreciated. Kienda kununua hisa za TPL, samani kwa watu ambao hawajui TPL, Tanzania Products Limited, sawa? TPL. Ukienda kununua hisa za TCC, Tanzania Cigarette Company, ukienda kununua hisa za Twiga Cement, ni kati ya makampuni ndio kutajia ambayo kwa Tanzania value ya hisa zake ziko
sana, na kuzipata pia ni kipengele. Sawa? Kuzipata ni kipengele, kwa sababu kila mwaka anakuwa rewarded with dividend kwenye ile hesabu ya invest. Kwa hiyo sasa ukienda sokoni kule kuipata ni changamoto. Si ndio wanasema kibaya kinajitembeza, kizuri ni kweli? Mimi sijui wanasema hivi wahenga. Ila tukiangalia kwenye mazingira haya tunaweza tukajua ni kweli ama si kweli. Tunaona piga debe sana la biashara litoki, ujue hapo hakuna biashara. Si ndio? Sio mnunue, hakuna hata anayekuja kusaidia. Hamna. Hakuna ambao amekaa kimya ametulia. Umeshasikia wanatangaza John Wise na TBL. Kuna watu wanajua sana zamani wanapambana. Shirika tuongeze hisa kwa mujibu wa masharti na makubaliano yetu ya HM. Tofauti yake na akiba, kwanza kwenye concept ya SACCOS ya waka kisheria, kwenye sheria ya huduma ndogo za kifedha, product ya amana inaruhusiwa kwenye SACCOS ya daraja B, of which waka ni daraja B, na tunaanzia milioni 200 na kuendelea kwa mujibu wa ile SACCOS za daraja B. Na sheria yetu pale kwenye kada 3 ambayo iko kwenye microfinance na kuhusia SACCOS katika madaraja hayo A na B, B 200 and above. Kwa hiyo wale ndio wamepewa product ya amana, na amana chama kinapokea kwa wanachama tu, na si vinginevyo. Napokea kwa wanachama tu. Amana ni pesa ambayo wanachama anaweza kujiwekea wakati wote, lakini akomply na ile sera ya uwekaji wa amana, ili aweze kujua pia kama anaweka amana yake kwa kipindi fulani inakuwa rewarded. Lakini tunasema wanaoweka amana lazima wawe motivated, na tunatarajia amana nyingi hapa tusipate kwa staff. Na hapa najua kuna watu wanakaribia kustaafu, kwa tunaomba amana zenu jamani, usiache hapa. Enda chukua pension, nenda weka tuwaka SACCOS, angalia vigezo na masharti pale, endelea kula hizo riba. Si ndio? Usichukue pension yako kaimaliza siku moja. Weka hapa, faundisha pale iwe iweke. Ile sio ya kucheza naye. Weke hapa iendelee kunufaisha wewe, familia, na ni urithi pia kwa watoto. Kama ulishajipanga vizuri, ile inakuwa ni urithi pia kwa watoto. Iko urithi hapa. Siku Mungu akipenda zaidi, basi watoto wanafaidi. Ila tumepewa uoni mmoja kwenye urithi. Ukimwandika mrithi asijue. Tuelewa? Kijua tu analeta shida, asijue. Kwa nini? Na mwingine unaweza kumpa nyumba ya bondeni huko hataki. Kabla mimi naweza kulipa hivi au kuna fulani naweza kuendelea na nini. Kumbe wewe familia yako unaijua, huyu wa bondeni, huyu wa imani, si ndio? Sasa wafanani? Au usiwezi kuangalia sawa. Kuna mwana mpotevu anazungumzwa kwenye Biblia. Kama yupo, anaweza akapewa vile vya karibu. Kwa vya mbali, anataka atapoteza nje ya karibu. Andika urithi asijue. Fuatilieni zile sheria za kuandika urithi, ziko wazi. Sasa sio neno nzuri sana kulizungumza, watu wapendi kuandika urithi, lakini urithi ni somo kabisa na ni kisheria lipo. Sababu sijaje kisheria. Mimi ninachokufundisha wewe ni kuhakikisha kwamba takwimu zako na kumbukumbu zako za umiliki wa amana yako kama unaiweka kwenye chama inawekwa vizuri. Ushirika naenda kwenye eneo la mikopo, nikipata muda nitamalizia na ujasiriamali. Mikopo. Kwanza walionialika wakati walitumia busara, si ndio? Lakini nimalizie kwa kusema ukichukua pesa nenda
ufanye uwekezaji. Usichukue pesa uende ukafurahie maisha. Utafili ile pitch. Ukiweka kwenye biashara pesa yako, hata kama haitakulipa kwa wakati, lakini kuna muda itakuwa imekusogeza. Hata ukianza kuja kusikia maumivu ni tofauti na yule aliyechukua akatumia ovyo. Kwa take your money, invest. Na watu wengi waliofanikiwa kwenye uwekezaji, wengine hata hawana formula. Ukitaka, ndio maana wengi ukiwaambia nieleze uliofanikiwa, hawezi akakwambia. Kuna watu wanafanya biashara, ukimwangalia pesa ambazo anazipata kwenye biashara na yeye na akili yake amefanana. Sio kama na akili sana, ni mazingira tu. Bahati imetokea kwamba aliingia kwenye uvuvi. Sikaizeleka na anavua samaki yule. Ndio alikuwa mvuvi, ninasikia hivi. Si ndio? Lakini ndio basi zake kwa mkoba hapa zile Scania. Unajua Scania na Yuto ni tofauti. Nikupe tu tofauti. Mtu anayepanda Scania na anayepanda Yuto ni tofauti. Hata test ni kama V8. Anayepanda V8 na akapanda Harrier. Yaani zile test za mle ndani ni tofauti. Ukipanda Scania na ukapanda Yuto, mimi nilipanda Scania, kuna luxury na ifidi. Zote ni basi, lakini ikiwa barabarani tofauti. Panda siku moja Katarama ni Scania na Kaizerege ni Scania. Mimi nakwambia, mimi napata kwa sababu familia iko Dodoma, almost kila mwezi lazima niende. Kwa hiyo nakwambia ni test tofauti. Lakini nilikuwa natolea mfano, yule ni mvuvi, yuko exposed, ni mvuvi, lakini amefanikiwa. Kwa hiyo anzia kulipo. Wanasema hawa mix budget. Anzia ushirika. Jamani, naomba nirudishe maiki. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Kabla ya kuingia huku, kwa mara nyingine ni washukuru wastaafu ambao wamewekeza katika maelezo ya mwezeshaji hapa. Kuna hesabu ametufanyia kwamba unaweka milioni 1 lakini unapata mara 3. Sasa wote wakihitaji mara 3 wameweka milioni 1. Wataweza? Ukoza hawezi, tumejibu. Lakini mimi nawashukuru wawekezaji kwa sababu hawa wanatuwezesha kwa asilimia kubwa kuweza kuwawezesha katika swala la mkopo. Na kwa sababu hiyo, kwa mara nyingine wawekezaji wetu ninawashukuru sana. Niliwatambua wale ambao walikuwepo, sasa kuna wengine wameingia. Naomba wote kwa ujumla, hiyo nimekusimamisha, sijakusimamisha, naomba tusimame kwa ujumla ili tuwapigie makofi. Wawekezaji tafadhali, naomba tusimame. Wamepungua, lakini hawa ndio wanatusaidia kwa sababu badala ya kupeleka fedha zao mahala pengine, wametuamini wakaleta kwetu, na zile zinatusaidia katika kutimiliza matakwa yetu. Lakini jambo la pili, niseme swala la Tabasamu. Nawapongeza management na bodi kwa maana ya kubuni hiyo njia. Ile njia imebuniwa kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa tunaelekea mahali ambapo yani wanachama wetu wengi walikuwa hawawezi kukopesheka. Yani mwanachama ananifae, lakini pia ana mkopo wa maendeleo. Kwa hiyo hawezi kukopesheka. Sasa wakafikiria tunafanyaje? Ndio likaja wazo la Tabasamu ambalo wakaingia na mkataba na kampuni ambayo inatusaidia kukusanya yale makazi. Kwa hiyo utaona kwamba hata wale ambao wana mkopo wa nifae, wana mkopo wa maendeleo, bado wana access ya kupata mkopo wa nini? Kwa jamii. Sio kuongeza jamii. Lakini kwa kufanya hivyo, tunafanya hivyo ili chama kipate mapato, na kikipata mapato ndio tunakuwa na access ya kuwaita kama hapa. Vinginevyo tutaendelea
Tumeshaisoma. Mimi naomba nijielekeze kwenye mambo mawili, changamoto na mapendekezo. Mniruhusu changamoto ya kwanza ambayo tunaomba, tumeweka changamoto na sisi tukafikiria ufumbuzi wake, lakini mimi niwaombe tunapotoka hapa, changamoto hizi tuende nazo ni za chama, sio za kutumia, sio za management, sio za nini, ni za sisi wana chama. Twende tuzishare katika makazi yetu, katika maeneo yetu, ili tupate ufumbuzi, chama chetu kiweze kupata access ya kuendelea kutuhudumia. La kwanza, kuna ongezeko kubwa la wingi la wanachama wanaotaka kupunguza akiba badala ya kuongeza akiba. Sasa kupitia mkutano mkuu wa mwaka jana tumesema hivi, akiba za wanachama za lazima shilingi milioni 3. Yaani wewe ukiwa na zaidi ya milioni 3, hapo ndo unaweza kaomba kupunguza nini? Kupunguza nini? Akiba. Lakini mtu ana milioni 1.5 anakuja na barua, jamani, mimi mambo yamekuwa magumu, naomba nipunguze sasa milioni. Na wakati huo ana mkopo wa DFI, ana mkopo wa maendeleo, ana mkopo wa Tabasamu, ukimjumlishia anadaiwa milioni kama 6. Akiba yake milioni 1.5. Kwa hiyo tunashauri kwamba wanachama wenzetu tuongeze akiba za hiari, ili ikitokea hitaji lolote tupunguze kwenye akiba ya hiari ambayo itakuwa ni zaidi ya milioni ngapi? Milioni 3. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamekabidhi cheki namba zao kwa ajili ya kuongeza makato kwa maana ya kupanua wigo wa akiba zao. Naomba tuwapigie makofi. Changamoto ya pili, baadhi ya wanachama kushindwa kurejesha mikopo ya DFI kwa wakati. Jumla ya wanachama 40 wenye mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 26,747 hawakurejesha mikopo hii licha ya kuwa muda wa mkataba wao umeisha. Orodha hii tunakusudia kuipeleka kwenye kampuni ya kukusanya madeni. Watu 40 wana zaidi ya miezi 6 wamekiuka mkataba, wengine wana zaidi ya mwaka hawarejeshi hizo fedha za nini? Za DFI milioni 26. Na kwa maana nyingine wamezuia chama kupata mapato kwa sababu wamekalia milioni 26 hazizalishi, hazifanyi nini. Sasa kupitia mkutano huu, kupitia hadhara hii, niombe sana, kwa sababu tuko hapa, tuko humu. Mimi natambua kabisa orodha ninayo hapa, nikifanya hivi naona sura. Sasa hizi sura zinatuharibia, lakini mimi ninachofahamu, hata kule magazini kwetu tunafahamu kwamba huyu anadaiwa. Na bahati mbaya au kitu kimoja kibaya, wakati mwingine watu ambao walikuwa wanatamba, yaani amechukua mkopo wa DFI hajarejesha, lakini anaweka mkono mfukoni na anatamba, mimi sichukui, sipeleki mpaka nikamatwe, nione watanifanya nini. Kabisa. Kwa hiyo tutoe rai, mkutano mkuu utafanya mwezi wa 12. Tafadhali tunaweza kuvumilia hii DFI milioni 26, lakini tunawapa miezi 3 kufikia mwezi wa 12. Tafadhali pesa hii iwe imerudishwa, vinginevyo utakumbana na gharama ambayo si ya nini. Changamoto ya 4, wanachama wanaostaafu kujiondoa wanachama, tunaomba wastaafu waendelee na wanachama, kwa maana ya kwamba Januari mpaka Septemba 2025 wanachama 13 wamestaafu, na kati yao wanachama 6 wamejiondoa. Angalau asilimia ni zaidi ya 50.
Lakini sisi tunahamasisha kwamba mtu akistaafu, badala ya kwenda kuwekeza kwenye sehemu ambazo haziwezi kukusaidia. Na hapa niseme, wewe kama unataka habari ya uwekezaji kwenye mabenki, kwenye UTT ANS, unione mimi. Mimi nimestaafu, nimepewa karakamu kadogo, nimeenda mpaka benki kuu nione rupo ya kuwekeza, nimerudi. Nimeenda kwenye mabenki haya. Kwenye mabenki kuna kitu hatujui kabisa. Na ndio maana hapa nasema wanakupa zile kurasa zina maandishi madogo madogo kwenye chumba cha kiyoyozi. Wewe unachofanya ni kujaza majina yako, vitu gani vidogo vidogo, unamaliza, umekabidhi. Lakini hiyo ni fixed deal, umemaliza, umewapatia. Sasa nenda uwe na shida kwamba sasa naomba nipunguze pesa yangu. Wewe ndio utakachofanyia. Hapo ndipo utajua kwamba fixed deal ni nini. Wewe unashauri wale wanaokaribia kustaafu na nini? Wewe tukionana kwenye nikwambie. Utaenda UTT. Sawa, wanatoa riba nzuri tu. Lakini unaweza kuwa na shida ukaenda kukopa kule. Unaweza kwenda kukopa. Unaweza kwenda kukopa kwa taarifa yako, huwezi kwenda kukopa. Lakini tumeweka utaratibu kwa taarifa yenu kwamba wewe mstaafu umewekeza milioni zako 20. Una access ya kuweza kukopa milioni 10. Alafu kile mlichokubaliana, ile riba mliokubaliana, ile badala ya kulipa wewe ndio itaenda kulipa mkopo. Alafu maisha yanafanya nini? Changamoto na majibu yako. Na mengine nimesema mkienda huko mtayaendelea kuyadadavua. 5, kuongezeka kwa wimbi la wanachama kustaafu kwa hiari wakiwa na mikopo ya chama. Kati ya wastaafu 13 tuliowasema, wanachama 7 wamestaafu na mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 45,769,928. Wanasema uongo. Yaani mtu anakuja pale na umri wa miaka 57 anapiga haki ya Mungu nyingi. Mimi watoto nawaona hapa lazima nifikishe miaka 60. Akitoka kumbe hapo anapiga kapogo hiyo. Kumbe barua ya kustaafu anayo mkononi. Ameficha. Kwa huruma, kwa kanuni, haya huyo atarejesha. Tunampa mkopo. Baada ya miezi 3 unasikia jamaa bwana kesha staafu. Na sasa hivi kwa kweli serikali inafanya vizuri kwenye masuala inafanya vizuri. Kama takwimu zako ziko vizuri, wiki 2, wiki 3 umepata chama. Alafu wanasahau kwamba wana mkopo. Sasa tuna sababu ya kuwahudumia kuwapeleka kwenye ile kampuni. Kwanza ni kama yani wametumia lugha ya kuandaa ili kujipatia mali sio. Kwa hiyo hawa tutakula sana nao na tumeshaanza. Nadhani watu wengine huko wameshasikia tunakizana nao na tutakuwa na sasa msalimu. Mapendekezo sasa. Hizo changamoto, mapendekezo mpango wa kuongeza hisa kutoka hilo tuliazimia mwaka jana kwamba hisa sasa zinaenda kwa shilingi 300,000 kwa kila mtu, ila tumeweka namna ya kuzifikia. Pendekezo la kwanza ni kwamba tunategemea katika bajeti ya mwaka jana tumetenga milioni 35 kwa ajili ya kuzipa faida akiba zenu. Yaani akiba yako tunaiwekea faida mwisho wa mwaka. Sasa tumependekeza badala ya kuweka faida pale, hizi pesa tuwekee kwenye hisa yako. Ili hisa ifanye nini? Lakini pia tukapendekeza kwamba pale tutakapokuwa tunakuja kukopa, basi angalau asilimia ndogo tuichukue kwa maana ya kwenda kujazia, ili kila mtu tunapoenda kufikia angalau Januari mwaka kesho kila mtu awe na hisa za msingi za kuweza kupata access ya kumiliki chama. Tiba kwa wanachama wenza, wazazi na watoto
viwe kama ifuatavyo. Limekuwa ni swala la muda mrefu kuingiza watoto, lakini kumekuwepo pia na sintofahamu. Watu wanabishana mpaka misuli na wasimama kwamba nani anatakiwa apewe kiasi kikubwa, aliyefariki mwanachama baada ya kufa au baada ya kufiwa. Haya, sasa mapendekezo sasa, naomba nisikilize. Na haya mapendekezo yametokana na bajeti ya ule uendeshaji wa huduma za kijamii ulipo. Mwanachama akifariki zitatolewa shilingi 400. Mwanachama akifiwa na mwenza wake zitatolewa shilingi 500. Mwanachama akifiwa na mzazi zitatolewa shilingi 200. Na mwanachama akifiwa na mtoto zitatolewa shilingi 100. Hivi ni viwango ambavyo tunategemea tupate ushauri, tushauriane. Utapata nafasi, usinongoni, utapata nafasi, utashauri. Na katika hili hatutegemei swali, tunategemea ushauri. Na huduma ya mtoto, SACCOS, familia yenye furaha, huduma kuhusiana na mtoto itatolewa kwa watoto wanne wa sheria na kwa mtoto aliyeishi kuanzia masaa 72 na kuendelea. Na wanachama wote watapaswa kusajili watoto hao kwenye mfumo maalum wa chama utakao wananchi. Mwisho, shukrani zetu ziwafikie wanachama wote wa Tuwaka SACCOS Limited mahali popote walipo. Sasa hivi chama kinahudumia wanachama kwenye zaidi ya wilaya, halmashauri, manispaa na majiji 16 Tanzania. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru. Lakini zaidi tunawashukuru ninyi ambao mmeitikia wito wa kuacha shughuli zenu na tukaamua furaha yetu kumtengenezea hapa kwa siku ya leo. Lakini pia tunawashukuru wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya Karagwe na Kyerwa kwa kutupa huduma pale ambapo tunakuwa tumewafikiria. Kwa mfano, huduma kama hii ya kutoa ruhusa ni huduma muhimu sana. Zaidi pia tunawashukuru maafisa wa shirika Karagwe na Kyerwa na wadau wetu wote wanaoshirikiana na sisi kufanikisha shughuli hizi. SACCOS, suluhisho la mtaji. SACCOS nimewasilisha mimi mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Tuwaka SACCOS kwa niaba ya bodi ya uongozi wa Tuwaka SACCOS Limited. Sasa nitoe nafasi, najua muda umekwenda na tulichoandaa ni mfuko, hatujaandaa kwamba tuandae chakula hapa. Sasa tutoe nafasi 3 kwa maana ya kushauri. Tutoe nafasi 3 kwa maana ya kushauri katika haya niliyoyasema, na hasa kwenye eneo hilo la watoto, na ili twende tusichakate kulinganisha yale maeneo mengine watakapokuwa wameshauri, ili mwisho wa siku kwenye mkutano mkuu tuondoke na kitu kimoja kizuri. Asante, karibu. Asante mheshimiwa kwa taarifa. Taarifa tunaipokea? Ndio. Sasa kwenye taarifa kuna sehemu moja hapa mibana minong'ono mingi. Jamani, naomba wakati tunaenda tutoe angalizo kidogo kama tahadhari. Ushirika wetu ni wa akiba. Ushirika wetu ni wa? Kwa hiyo sisi tukachanganya ushirika wa akiba na mikopo na vile vikundi vya kufa na kuzikana. Sisi hii hapa tunazungumzia mwenyekiti, tunatoa kama huduma ya ziada kwa wanachama wetu kuonesha ule ufamilia na ushirika. Kwa hiyo tulijadili katika mazingira hayo. Tusijadili kama
vile vikundi vingine. Sisi tuna kikundi ukifiwa wanakuletea milioni 3, lakini unachangia 30,000. Wengine wanapewa mpaka milioni 10. Kwa hiyo huu ushirika ni tofauti na. Asante sana kama mmenielewa. Karibuni kwa maoni. Asante kwa taarifa ya mwenyekiti, nimeipokea vizuri na iko vizuri. Na shauri tu kwenye zile huduma ambazo umeongeza. Kwa upande wa mzazi ibaki hiyo 200,000 kwa sababu inawezekana sikujaliwa peke yangu, kuna wenzangu tutachangia huo msiba. Lakini nije kwenye mtoto, inaniangalia mimi kama mimi na sina mtu mwingine wa kuongeza huduma pale. Kwa nilikuwa naomba labda kama budget inakaa hivyo hivyo, afadhali nipunguze mimi nikifa hizo 400,000 zipunguzwe iwe 100,000, lakini mtoto iongezeke angalau iende shilingi 300,000. Asante kwa maoni. Mkono mwingine. Haya, nakuja hapo. Hello. Asante sana. Mwenyekiti, nimeipokea kwa mikono yote, lakini nitaka nichangie kidogo kuhusiana na swala la huduma. Kama wataalamu wetu walivyotuambia, jamani, kule tuliko tuna vyama mpaka vya vijijini huko tumejiunga wapi. Sasa hii SACCOS yetu ili tusiende kuiumbisha, mimi nilikuwa naombi kama inawezekana tudili na mzazi, tudili na mwenza au wewe mwenyewe ukifa au mimi nikifa. Tukiangalia mfuko wetu kama umesha tuna zaidi kwa wale ambao wanauendesha, wakiona kama budget inafaa. Mimi na wasiwasi mmoja kwamba watoto tulionao ni kundi kubwa mno. Sasa ukisema 100,000 ni ndogo, alafu zinaweza zikatoka 100,000 nyingi sana ndani ya muda mchache, ukakuta tunapoteza pesa nyingi. Kwa mimi niombe kama Nguvu ya Buku ilivyo, ninyi ni mashuhuda, tumetoa buku lakini yale matukio ni mengi kuliko vikundi vingine ambavyo tunaweka hata raki inakaa. Kwa mimi ombi langu ni kwamba kama inawezekana wao kama wameshatupigia ile budget ya 100,000 na wakaona inafaa, kwa sababu zile fedha haziwezi kukufanya wewe ukarudisha mtoto. Asante kwa maoni na ushauri. Jamani, tuzingatie hilo. Sisi tunaleta mkono wa pole, hatuji kurudisha aliofanya nini? Ya, inakuwa kuonesha ule umoja wetu na ushirika wetu. Kulikuwa na mkono hapa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi siko mbali na mawazo ya wajumbe, lakini rai yangu ni kwamba mtoto tumtoe kwenye 100,000 aende 200,000 na yule mwenza atoke kwenye 500,000 ashuke, kwa sababu mtoto ananihusu, ni wa kwangu na amefariki, ninamuona mimi namhudumia. Msemaji wa kwanza kwamba mtu anapokufa ipungue ile 100,000 ya mtoto iende kwa mtu anapokufa, alafu mtu anapofiwa na mtoto iende 300,000. Niko na mjumbe wa kwanza. Asante. Asante. Sasa alimkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti kwa asante. Asante. Nadhani itoshe. Konsani tunaiona, lakini nataka niwashirikishe kitu kimoja. Twende mathematically. Sawa? Nimesema mwanzoni kwamba tuko wanachama 1185 mpaka dakika hii. Sawa? Tukifa sisi wanachama 1183. Tuashumu tuna wazazi wawili, si ndio?
tuashumu kila mtu ana mwenza, si ndio? Sasa twende kwa watoto, tumesema watoto wanne. 1183 zidisha mara 4 ni watoto wangapi? Sasa baada ya hesabu hiyo, nadhani mtakuwa mmenielewa. Niombe ndugu zangu, na sisi tungependa sana kwa sababu hata sisi ni wazazi, tungependa ile ya wazazi, ile ya watoto iwe kiasi, lakini hesabu zinakataa. Na kwa msingi huo mapendekezo yamepita. Waamshe mkono wanaosema mapendekezo haya tuende naye. Asante sana. Na niseme tu kwamba utaratibu huu utaanza tangu tarehe 1/2026. Sasa hivi tutaendelea na utaratibu tuliokuwa nao. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili tuende kurekebisha sera ya huduma za nini? Za jamii. Nadhani nimeeleweka. Sasa baada ya hapo niwapitishe kwenye mambo kama matatu. Jambo la kwanza, kutoka kanuni, kanda ya kanuni. Naomba tusimame, kanda ya kanuni, naomba tusimame. Jamani, hawa naomba tuwapigie makofi. Sipendi sana kuingilia taarifa ya Uzengezi, lakini hawa jamaa kwenye kanda ya kanuni sasa hivi tuna wanachama wapya 28. Swala la Uzengezi wamelitendea haki. Ninaomba na kanda nyingine tujitahidi kufanya kama hao. Sasa nafahamu kwamba mwanzoni niliwatambulisha wanachama wapya, si ndio ndugu zangu? Sasa katika malipo tutakayoyapata tumeyagawa katika maeneo matano. Eneo la kwanza ni Tuwaka Day. Kila mtu atapata Tuwaka Day. Sasa Tuwaka Day, wale waliohudhuria mkutano, wale wawakilishi wetu wa kanda wanafahamu walichokipitisha kwenye Tuwaka Day. Kile ndicho tumekigawa kwa kila kitu cha mwana chama. Sasa utaenda kusaini pale. Sasa hivi unanisema niko vizuri, lakini sinawezekana ukaenda kusaini unasema lakini huo ni ukweli. Walichopitisha milioni 4.5 tumezigawa kwa idadi ya wanachama, tukaona at least kila mtu tena zikapungua, lakini tukasema hapana, tumjazie kila mtu apate. Sasa hapo wewe utagawa, sinaweza kupa hesabu. Tutatoa nauli tutamlipa kila mtu kwa kuzingatia alikotoka. Sasa watu wengine wanatuletea habari ya biashara ya leo. Sisi tunalipa nauli za magari. Sasa watu wanakuja na habari ya nauli ya kukodi pikipiki, habari ya kukodi sijui nini, habari ya kukodi gari, habari ya kusafiri kwa ndege. Kwa hiyo kila mtu atapata nauli iliyomleta hapa na itakayomrudisha. Lakini pia tutapata chakula, tutapata gawio la mwaka 2023. Gawio kwa wale walikuwa wanachama 2023. Na katika gawio hilo tumetengeneza hati ya makabidhiano kwamba wale niliowasoma mwanzoni watakaowahudumia akishagawa zile fedha alafu zikabaki, kwa maana ya kwamba baadhi ya wanachama hawakuja hapa, ile hatu waitumie kukabidhiana na viongozi wa kanda.
mimi niseme kwamba mpaka dakika ofisini hatuna swala lolote kwamba kanda imetumia pesa yoyote. Tumekuwa tukienda kule tunaona wakati mwingine mambo ya ajabu kidogo. Viongozi wangu wa kanda msamehe kwa kulisema hili. Yaani unafika kule unawakabidhi shilingi 300 kwa mfano, wanaanza wanasema tulishatumia 1,500,000. Umetumia wapi? Alafu wanachama wale wanasema kinachobaki 1,500,000 ndio tugawanye. Bwana wasomee hapa. Mkimaliza yote hayo, kwa sababu kila kanda itakuwa eneo lao, mnajadiliana namna ya mtakao kufanya hili fedha. Mmenielewa? Lakini katika hilo wanachama wetu wapya tayari ni wanachama, msiwabague, na wao ni sehemu ya kanda. Haya, kanda ya kwanza Ndama mna shilingi 387,000. Chanika mna shilingi 3,012. Nyakasindi mna shilingi 258,000. Nyakahanga mna shilingi 346,000. Rugu mna shilingi 135,000. Ituntu mna shilingi 252,000. Ihembe mna shilingi 292,000. Kanoni mna shilingi 225,000. Igurwa mna shilingi 209,000. Ihanda shilingi 3,015. Bomani shilingi 576. Kihanga shilingi 4,500. Nyaishozi shilingi 2,278. Ugene shilingi 3,600. Kayanga shilingi 3,51,000. Bomani nimesoma shilingi 5,076. MC umefika wapi? Asante msaidie MC, tunaenda hatua ya kufunga. Sasa kabla ya kufunga, niombe viongozi wetu, hawa ndio walezi wetu. Ndio walezi, ndio wasimamizi wetu, ndio wanatuongoza. Nienda hivi, hapa fanya hivi. Sasa ni wape angalau dakika moja ya kutoa hitimisho lao. Karibu. Nianze na mgeni, alafu mtahitimisha na mwenyeji. Asante, karibu. Asante mwenyekiti kwa nafasi hii, na mimi naomba nisitumie muda mrefu kwa sababu watu wameshafika muda wa kuondoka. Mimi binafsi nishukuru kwako mwenyekiti na bodi yako kwa kuweza kunipa mwaliko huu, lakini nishukuru pia kwa afisa ushirika dada yangu Akwilina Mela kwa kukubali pia mimi kuweza kuja kufanya shughuli hii. Manake wako maafisa wengi, anaweza kusema asije aje mwingine, au nikushukuru sana. Lakini shukrani zangu nataka pia nirudishe kwenu wanachama kwa kuweza kutoa nafasi ya kusikiliza mwanzo mpaka ambapo nimehitimisha. Kwa hilo mwenyekiti, mimi nishukuru sana. Lakini nipongeze bodi na management. Haya ambayo yanafanyika ni mambo makubwa. Kusikia sarafu zinasomwa za kila kanda sio utamaduni ambao upo kwenye vyama vingine. Kwa hiyo na sisi ambao tuko huko ambako haya yameelekezwa, basi hicho kiasi kitumike vizuri. Naamini tukiongeza wanachama hicho kiasi kitaongezeka kwa ajili ya kutoa huduma bora zaidi. Mungu awabariki sana, niwatakie weekend njema na mafanikio mema katika wiki mpya inayoanza. Asante sana. Karibu afisa ushirika wetu. Naona wengi wamechuma, wanafikiria ile posho. Jamani, utakuipata hiyo posho, nenda kale nyumbani na familia. Ni ombi langu kwa baba. Niwashukuru kwa utulivu wenu. Najua hapo mlipo mmechoka sana.
tunapokea sala ya kufunga kutoka kwa sista kutoka kanda ya Kianga. Karibu sista. Na nawatakia safari njema tunaporudi. Asante. Naomba tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba kwa nafasi unazotupatia katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa hapa katika kuzungumzia mambo yanayoweza kuendeleza chama chetu. Tunakushukuru kwa kutusafirisha salama na kuwa pamoja nasi mpaka dakika hii tukiwa salama, hakuna aliyepata tatizo lolote. Tunakukabidhi yale yote tuliyoyaongelea hapa yaweze kuendelea kukijenga chama chetu. Na sisi sote utubariki, tuendelee kufanya kazi vizuri na utusafirishe salama. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni, safari njema. Naitwa Mwalimu Diana Steven Mwombeki kutokea shule ya msingi Bwela, kanda ya Igulwa. Nimehudhuria mkutano huu wa kanda TUWAKA SACCOS na nimejifunza vitu vingi kiwemo amana, hisa, akiba na mikopo. Nimejifunza vitu vingi hasa katika mikopo, katika kukopa kwa malengo na kufanyia uwekezaji na sio kukopa kwa starehe, na pia kuweka akiba ambazo ni faida kwako mwanachama. Ni hayo tu. Nimehudhuria semina iliyoendeshwa na TUWAKA SACCOS. Ni semina nzuri ambayo tumefundishwa kuhusu uwekaji wa akiba, umuhimu wa kuwa na hisa na namna ya kuweka amana. Na imekuwa ni semina iliyokuja kwa wakati kwa sababu wanachama tulio wengi tunahitaji kuelimishwa mara kwa mara kuhusiana na mfumo wa matumizi ya fedha, uwekaji wa akiba, umiliki wa chama, umiliki wa mali za chama, na zaidi ya hapo tunapata wanachama wapya. Natoa rai kwa ambao hawajajiunga na ushirika huu TUWAKA SACCOS, walimu na kada nyingine zote za utumishi wa umma wajiunge na TUWAKA SACCOS. Ni sehemu sahihi ya kutunza akiba zao na mitaji yao itabaki salama na wataweza kukidhi mahitaji ya maisha ya kila siku kadri tunavyoendelea. Ni semina nzuri na imetusaidia. Waheshimiwa wanachama, tunapenda kushukuru Mungu kwamba tumehitimisha zoezi letu la kanda na kutoa semina kwa wanachama wetu, zoezi ambalo lilianza kuanzia tarehe 18 na tarehe 19. Sasa tumehitimisha leo tarehe 20 katika wilaya ya Karagwe, ambapo wilaya ya Kyerwa tulikuwepo siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 2025. Nipende kutoa shukrani zangu kwa ndugu wanachama, wawezeshaji wetu ambao wameshiriki katika zoezi hili, na tunashukuru Mungu kwamba limeenda vizuri na wanachama wetu wamepata elimu ya kutosha juu ya umuhimu wa kuweka akiba, hisa na amana, pia kukopa kwa busara na kulipa kwa wakati. Hivyo ni washukuru wanachama wote na kuzingatia kutumia huduma za TUWAKA SACCOS Limited. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Mwalimu Clemens Kusaveri, natokea shule ya msingi Hakakunyu, ni tawi la Igulwa. Leo tumefika hapa kwa ajili ya kupata elimu ya ushirika, ambapo kwa ujumla wake mimi niliyofika na wenzangu tumeweza kuipata hiyo elimu, na ni elimu nzuri kwa ushirika wetu wa TUWAKA SACCOS. Inatufundisha jinsi ya kutunza akiba zetu, kuweka hisa na amana, na tunawahamasisha wale wote waweze kujiunga na ushirika wetu wa TUWAKA SACCOS, kwani ni njia bora kwanza ya kujinufaisha katika uchumi, na ni rahisi kupata mkopo kuliko
kuliko financial nyingine ambazo ukienda kukopa unakuta unapata riba nyingi na hatimaye unaweza kushindwa kurejesha. Tunashukuru uongozi wote, meza kuu, wawezeshaji waliofika kwa ajili ya kutupatia hii semina, kwani imekuwa ni tija kwetu kwa wanachama. Tutaweza kujijenga kiuchumi, na kupitia hii tutakapokuwa tunahamasisha wengine wakajiunga, basi wataweza kunufaika kupitia ushirika wetu. Tunawashukuru sana kwa elimu yao walioitoa, imetujenga kifikra, imetujenga katika tunapoenda kutimiza ndoto zetu za sasa na baadaye.